hawajajumuika katika urais wa Uhuru Kenyatta, na rais akasema naye ataweza kuwaleta ndani. Kwa hivyo ukiangalia hapo kisiasa na katika mambo ambayo tunaita strategy, kwa strategy ya NASA ilikuwa kuleta communication tofauti kushinda ile ambayo ilikuwa pale Kasarani, kuonyesha picha kwamba kulikuwa na sehemu nyingine ya Wakenya ambayo inasimamia mambo tofauti na yale ambayo yanatendeka Kasarani.